Kwa hiyo maduati masheikh kwamba tuwe na moyo huo, lazima tuwe na vifua vipana. Kama watu wakubali ukawa mbele ya watu kwa nasihi watu, basi nasihi kunasihika na Qur'an na Sunna. Vitu vingi kama tutaamua vitu vingi hivi tuamue kuvipuuza, hakutakuwa na maneno. Ama wasemaji na waminongono watakuwepo, lakini sio tutakuwa na maneno. Unaletewa maneno bwana fulani anasema hivi, anambia jazakallahu khaira bwana, achana nayo, fanya mengine ya muhimu. Umehifadhi motoni fulani? Unajua shehe umehifadhi? Mimi sijajua, mimi si niko umehifadhi hadithi? Innamal a'malu binniyati. Kaifadhi hadithi, ukimaliza njoo niambie maneno. Aji tena. Atakuja? Aisi kuja, lakini ukiwa wewe sponge, eh? Kasemaje? Kasemaje? Kasema hivi na hivi. Alikuwa na nani? Alikuwa fulani na fulani. Sawa. Sawa, utakuwa shahidi, eh? Sawa. Basi tunakaa vikao masaa 15 tunakaa vikao. Fulani ananiambia hivi, fulani ananiambia hivi. Fulani anaandika message hivi, fulani anaandika hivi. Eshi hadha. Khudhi al-afu. Wa amru bil-arf wa a'rid 'anil jahilin. Uza. Tumefahamiana? Ni ngumu, lakini natakiwa kwamba watu wenye vifua vipana watakiwa rijalun. Wayafu an kathir. Tume sallallahu alayhi wasallam, rasulun. Wayafu an kathir. Kiondoka hapa ili ushike. Usiliache. Tumefahamiana Abu Juhaima? Al-akh Abu Juhaima. Vikao vikao venu vife, vikao vikao mna nini, vikao mna kiombea mbea nini? Ya nini bwana? Sawa bwana, shemu yeye anapoa kubwa bwana, kwa hiyo sila kwangu, semeisha. Safi tu, sasa hapa ndo mapambo hayo. Nimekwenda sasa kwa sababu napoa kubwa. Sasa umefahamia? Nakusema lakini sasa ndio ilivyo. Imesha. Sasa ngoja useme wewe uone shughuli yake hapo. Walio khudhi lafu jamani, hii sehemu ni sehemu muhimu katika dawa zinazozungumzia na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na sisi ni watu ambao tumepambika na hayo. Hatutakuwa na magomvi au yatapungua kwa asilimia kubwa. Allahu akbar. Allahu akbar. Mashembo. Tunaweza kuchukua afu? Ukasikia mtu akakusema au akasamea? Naam. Sheikh Yusuf unaweza? Ngoja mimi nitafute mtu nikuseme afa uone. Kama hujaja kwenda kuongea saa 8 za usiku. Allah. Haina maana kwamba watu waseme watu wengine, haina maana hiyo. Bali ikitokea ndio umesema wewe sasa wewe khudhul afwa. Tumefahamiana?